Karibuni sana wapenzi watazamaji wetu. Hiki ni kipindi cha Biblia Yasema, kipindi ambacho kinakusudia kujibu maswali yanayoulizwa na watazamaji wetu. Nasi tutakuwa hapa tukisaidia kuyatafutia majibu maswali hayo kwa kutumia Biblia. Ndio maana kimeitwa kipindi cha Biblia Yasema. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisheni nyote katika kusikiliza majibu ya maswali yaliyoulizwa, lakini pia katika kutuma maswali yenu juu ya jambo lote linalokutatiza kwenye Biblia. Kipindi hiki kitakuwa kikirushwa kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 3:45 hadi saa 4:30, muda wa kipindi cha dakika 45. Wewe usikose kila inapofika Alhamisi kuwa kando ya runinga yako kufuatilia majibu yaliyotolewa kwa kutokana na maswali yako uliyoulizwa au maswali yaliyoulizwa na watazamaji wenzako. Mimi nitakayekuwa katika kipindi hiki kusaidia nawe ni mchungaji Steven Leta. Kabla hatujaanza kipindi cha leo, hebu tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakualika uwe pamoja nasi katika kipindi hiki katika kujibu maswali ya watazamaji wetu. Roho wako mtakatifu aliyewaongoza watumishi wako kuandika Biblia akawe msaada kwetu na hasa kwangu wakati tutapokuwa tukitafuta majibu ya maswali yaliyoulizwa. Bariki kila mmoja ambaye atakuwa anafuatilia kipindi hiki na ukamsaidie kufanya maamuzi sahihi ya kutoa maisha yake na kupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Naam. Kwa kuanza kipindi chetu cha leo, tutaenda kuangalia swali la kwanza. Na tutasomewa hilo swali na dada yetu kwa niaba ya huyo msikilizaji aliyetuma swali. Karibu. Asante. Kwa nini Mungu huruhusu majaribu mazito kwa wanaomuomba? Naam. Swali linasema kwa nini Mungu huruhusu majaribu mazito kwa wanaomuomba? Hili swali la muhimu sana. Na katika kutafuta majibu tulienda kwenye Biblia. Kwanza tulijiridhisha kabisa ya kwamba ni kweli kuna wakati watu wanaomuomba Mungu hupata majaribu. Watu wanaomuomba Mungu, kwa lugha nyingine unaweza kusema watu ambao wamekuwa kimtumainia Mungu, watumishi wake Mungu, marafiki zake Mungu walioandikwa ndani ya Biblia wamekuwa walipitia majaribu katika nyakati fulani fulani. Ayubu, Ibrahimu na wengineo. Kwa nini Mungu anafanya kitu kama hicho? Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na fungu la 13, Biblia inasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu. Na hapa katika kufafanua juu ya kujaribu, nitaelezea mambo mawili ambayo yote yanatambulika kama majaribu. Majaribu ya kwanza ni pale mtu anapopitia dhiki na shida mbalimbali, hayo yanaitwa majaribu. Lakini Biblia inaposema majaribu wakati fulani inamaanisha pale unaposhawishika kufanya dhambi. Na ndio maana tunaomba Mungu usitutie majaribuni, kwa maana ya kwamba usiruhusu shetani akatuingiza tukatenda dhambi. Sasa hayo yote mawili huwa yanatokea. Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, watu wanamuomba Mungu, kuna wakati wanatumbukia katika kufanya dhambi. Hapo wanakuwa wametumbukizwa katika majaribu. Lakini pia kuna wakati wanaingizwa katika dhiki za maisha. Hapo na hapo wanakuwa wameingia kwenye majaribu. Lakini kwa nini Mungu anasema ya kwamba yeye hamjaribu mtu? Ukweli wa mambo ni huu. Yeye Mungu hana nia ya kuwatesa wanadamu, kwa maana ya kuwapatia dhiki katika maisha. Na yeye Mungu hafurahii wanadamu wanapoanguka katika dhambi mbalimbali.
na ndio maana kwamba kwake hana kabisa lengo wala nia ya kutaka kumuingiza mwanadamu majaribuni. Anayesababisha hayo ni shetani. Lakini kuna ukweli ya kwamba yeye ndiye anayeruhusu chochote ambacho shetani anakifanya, kwa sababu shetani hawezi kufanya jambo ambalo Mungu hajaridhia. Hata yale mabaya ambayo shetani huwafanyia wanadamu ni mpaka Mungu aridhie. Na ndio maana Mungu anasema yeye kimsingi hausiki katika kuleta mateso kwa wanadamu, na hausiki pia katika kuwafanya wanadamu waingie kutenda dhambi. Lakini shetani ndiye anayeleta majaribu ili kuangusha watu wa Mungu. Kwa hiyo shetani yeye ananufaika sana anapoweza kumwangusha mtu wa Mungu na kumfanya atende dhambi, kama ambavyo Daudi alitenda dhambi, au kama ambavyo Musa alipiga ule mwamba mara mbili akamkasirisha Mungu. Shetani anakuwa amefurahi. Kwa hiyo mwasisi kabisa wa majaribu ni shetani, ambaye huyo alikuwa ni malaika wa Mungu aliyepewa uwezo mkubwa sana wakati ule alipokuwa mtii, na baadaye alipoasi Mungu alimwacha na huo uwezo. Kwa hiyo bado ana uwezo wa kuwaingiza watu kwenye dhiki, ana uwezo wa kuwafanya watu watende dhambi. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya pili fungu la kumi, Biblia inasema maneno yafuatayo: usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi, yani shetani, atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku kumi. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Fungu hili linathibitisha kile tulichosema kwamba anayeanzisha majaribu kwa watu wa Mungu ni shetani. Na hapa Mungu alitoa tahadhari mapema ya kwamba katika siku za usoni shetani anao mpango wa kuwaletea watu majaribu, na majaribu yenyewe yatakuwaje? Atawatupa baadhi ya watu wa Mungu, baadhi ya watu wanaomuomba Mungu, gerezani ili wajaribiwe, na watakuwa na dhiki kubwa sana. Kwa hiyo shetani ni malaika ambaye hatutakii mema, lakini Mungu anatutakia mema, kwa sababu hata mipango yake ya kutuingiza majaribuni katika siku za usoni anatujulisha mapema, ili ikiwezekana tujiandae tusiingie katika ule mtego wake, au kama tutafanikiwa kuingia kwenye mtego wake, basi tuwe na ujasiri wa kuvumilia tukijua kwamba Mungu alishatutahadharisha mapema. Hakuna jaribu ambalo linampata mwanadamu ambalo Mungu hajui au ambalo Mungu hajaliruhusu. Mungu anajua mapema ya kwamba shetani anakusudia siku ya leo asababishe ajali, na katika ajali hiyo wewe utavunjika mkono au utavunjika mguu au utapoteza maisha. Huwa anajua. Sasa ni kwa nini basi huwa anaruhusu jambo ambalo linamfurahisha shetani na linamletea maumivu mtumishi wake mwaminifu? Katika kitabu cha Petro wa pili sura ya pili fungu la tisa, Biblia inasema: basi Bwana ajua kuwaokoa wataua na majaribu, na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Mungu anaruhusu majaribu, lakini Mungu huyo huyo ndiye anayewaokoa watu wake na majaribu. Sasa kwa nini anaruhusu majaribu? Kuna sababu nzuri tu, pamoja na kwamba shetani yeye lengo lake ni kuharibu watu wa Mungu, wakate tamaa, waumie, wafie dhambini. Lakini Mungu anatumia majaribu hayo hayo kwa ajili ya kuwaimarisha watu wake. Na ndio maana anayaruhusu yatokee. Na hapa anatuambia ya kwamba Bwana ajua kuwaokoa wataua na majaribu. Iko mifano mingi ndani ya Biblia ambako Mungu amewaokoa wataua. Wataua ni wacha Mungu, wale watu wanaompenda Mungu. Lakini hiyo mifano sio kwenye Biblia tu, hata katika maisha yetu ya kawaida, wewe mwenyewe mtazamaji na msikilizaji unawafahamu watu ambao wameponywa katika majaribu. Ya mtu alikuwa ndani, labda mtoto alikuwa ndani, ameachwa ndani, moto umewaka, nyumba imeungua, lakini kwa namna ya ajabu kabisa chumba ambacho mtoto amelala hakikuungua na moto, na mtoto anakutwa akiwa mzima. Au ajali imetokea, baadhi ya watu wameumia, lakini mtoto mchanga ametupwa mahali fulani pazuri kabisa. Hayo hayatokei hivi hivi, ni Mungu ameingilia kati. Kwa hiyo ile neno kwamba Mungu anajua kuwaokoa wataua na majaribu ni kweli kabisa.
Mungu anafanya kazi ya kuzuia madhara makubwa yasitokee kwa watu wake kwa majaribu ambayo shetani ameyasababisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa ukweli kama asingekuwa Mungu kwa mfano, tungekuwa tumepoteza maisha watu wengi sana. Watu wengi sana wangebaki na ulemavu. Watu wengi sana wangekuwa wamepotea dhambini. Lakini kila kunapokucha Mungu ana majaribu kadha wa kadha ambayo anaingilia kati na kuwaokoa watakatifu wake. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya majaribu. Mungu yupo na Mungu hata ruhusu ujaribiwe kuliko unavyoweza. Mungu huruhusu majaribu akitoa msaada wa kustahimili kwa lengo la kutuimarisha, na mara tunapofikia hatua anayoridhika nayo hufungua mlango wa kutokea na kulisitisha lile jaribu. Liko jambo linalotokea katika kila jaribu. Mungu hulipima kwanza jaribu ambalo linakuja kabla halijatokea, na anaamua hili jaribu aliruhusu ama asiliruhusu. Akiridhika kwamba jaribu hili litakuwa zaidi ya uwezo wako, Mungu huwa analisitisha ile jaribu, analizuia. Kwa hiyo shetani hana ubavu mbele ya Mungu. Anaweza kuwa amepanga jambo fulani, Mungu akasema hakuna, na akalizuia kabisa jaribu lisitokee. Yako majaribu mengi sana yamezuiwa bila sisi wenyewe kufahamu. Kuna nyakati usiku tukiwa tumelala, labda watu wabaya wamekusudia kuja kutuvamia, kutushambulia na kutudhuru au kuiba mali tulizonazo. Lakini kwa namna ya pekee wanatimuliwa na mtu wasiyemfahamu, na ambaye hata wewe mwenyewe uliyelala ndani umfahamu. Na kesho yake wanakuja kukusimulia kwamba no, tumekutana na mtu wa pekee sana hapo nje nyumbani kwako usiku. Kwa hiyo hilo jaribu lilizimwa. Kwa hiyo yako majaribu yanayozimwa na Mungu wetu. Lakini wakati fulani Mungu anaweza kuliangalia jaribu akaona kwamba uwezo wa kulikabili hilo jaribu unao. Yaani amekupatia uwezo wa kulikabili hilo jaribu, na kwa upande wake anagundua kwamba hilo jaribu litakuwa limekuimarisha kiroho. Hilo jaribu litakuwa limekuimarisha kiroho. Basi anaruhusu ili kusudi utambue ya kwamba yuko Mungu mbinguni. Labda kwa namna fulani ulikuwa umeanza kulegea, umeanza kurudi nyuma. Kuna sababu ambazo kwa kweli ni Mungu mwenyewe anazifahamu. Kwa nini anaruhusu jambo fulani litokee? Kwa hiyo Mungu anaruhusu. Lakini kitu kimoja cha kufurahisha ni kwamba hata acha ujaribiwe kuliko unavyoweza kustahimili. Hata ruhusu jaribu nalowezana na uwezo wako. Na kwa sababu sisi wanadamu uwezo wetu wa kustahimili unabadilika kwa kadri jaribu linavyoendelea. Yaani mwanzo wa mateso unajikuta kwamba una nguvu, lakini mateso yanapoendelea unasikia kwamba nguvu zinapungua za kustahimili. Basi pale itakapofikia unakaribia kumkana Mungu. Unakaribia yani kunyosha mikono na kukubali kwamba basi mimi ninamkubali shetani, kwa sababu najua shetani anafanya vile ili aone je, unampenda Mungu au unampenda yeye. Kama vile inapokuja kwa mfano kwamba wale wanaompenda Mungu itokee kwamba wanaambiwa okay, kaa upande huko. Yaani wale wanaotunza amri kumi za Mungu. Kwa sababu hicho ndio kipimo pia cha kuonyesha kwamba unampenda Mungu. Haya, kaeni huko. Na wale ambao hamkubaliana na amri za Mungu au hata sio zote, mojawapo labda sabato, nyekaeni huko. Kwa hiyo panatokea kwamba wale mliosema mnatii amri zote za Mungu, adhabu yenu ni kwamba mnaenda mnakatwa vidole. Mfano tu. Unaona? Ni watu wangapi watakubali kukatwa vidole ili waendelee kuwa waaminifu kwa Mungu? Kwa hiyo majaribu yanapoletwa ni kipimo pia cha kuona ni nani waaminifu, na Mungu anapata faida hiyo kwamba okay, kwa mfano ilipotokea kwa Ayubu alipokuwa anashindana na shetani, Mungu akamwambia shetani, Ayubu huyo hapo nenda kamjaribu. Huyo ni rafiki yangu sana. Yaani yule vivyo tutakavyofanya hawezi kuniacha, akasema ngoja, niruhusu, akasema nenda. Na kweli shetani na nini, Ayubu hakumwangusha Mungu. Ayubu alijaribiwa sana majipu nini, lakini alisimama imara. Kwa sababu nini? Mungu alimpatia uwezo wa kustahimili. Na kwa upande wa Mungu alipata faida ya kwamba ninao watu wanaonitumainia. Kwa hiyo Mungu anaruhusu majaribu ili kiwe kipimo cha kujua ni nani wamesimama imara. Lakini akiona kwamba unakoelekea unaenda kumkana Mungu au unazidiwa nguvu,
anafungua mlango wa kutokea, jaribu linaisha na wewe unakuwa umepona. Hiyo ndio tabia ya Mungu wetu, na ndio mtazamo wa Mungu kwa upande wa majaribu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 fungu la 13 tunasoma maneno yafuatayo: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu analeta majaribu ya kibinadamu, kumbe kuna majaribu mengine sio ya kibinadamu. Hayo hatujawahi kupewa. Kwa sababu ukipewa hayo, nadhani inaweza kuwa balaa kubwa zaidi. Kwa hiyo Mungu anaruhusu tu majaribu ya kiwango cha kibinadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Yale ndio mambo tuliyokuwa tunazungumza hapo nyuma, na yameandikwa ndani ya Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13. Mungu anakubali kabisa kwamba ni kweli kuna wakati anaruhusu majaribu, lakini kwa kweli haruhusu majaribu ambayo sio ya kibinadamu. Sio tukamsingizia Mungu kwamba ameruhusu jaribu ambalo sio la kibinadamu. Unaweza ukaliona wewe kwamba hili limezidi kibinadamu. Kwa mfano, mtoto wako anaumwa, umemuuguza, amefariki. Unasema kweli hili ni jaribu la kibinadamu hili? Lakini Mungu kwa mtazamo wake anasema hilo ni la kibinadamu kabisa. Alafu anasema na ni la kawaida. Ni la kawaida. Na Mungu ameruhusu kwa sababu anaamini kwamba wewe utastahimili. Unajua uwezo wetu wa kustahimili tunatofautiana sana. Lile ambalo wewe kwako unaanguka chini kabisa chali, kwa mwenzako anasimama tu. Yaani tunatofautiana katika uwezo wa kustahimili majaribu hata katika maisha ya kawaida tu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuletea wewe mzigo wa kilo 20 wakati wewe una uwezo wa kubeba mzigo wa kilo 1. Kwa hiyo yale majaribu yamepimwa, yameonekana yanafanana na wewe, na Mungu hata hivyo bado anaandaa mlango wa kutokea. Naam, licha kuwa jaribu ni jambo linaloleta mateso kwa watu wake, Mungu hunufaika sana na majaribu pale linapomkamilisha anayejaribiwa. Kwa nini? Kwa sababu hivi, kwa mfano unapomchapa mtoto wako fimbo kwa sababu ya kosa fulani, ameacha kwenda shule, ni jambo la maumivu sana kwa yule mtoto. Na watoto wengine hufika mbali sana, wanadhania kwamba huyu mzazi anipendi. Kama ananipenda, kwa nini amenichapa fimbo sana? Uma kabisa namna hii. Yeye ningemchapa fimbo kama hizo angefurahia, unaona? Huo ndio mtazamo wake. Au mtoto anaenda hospitali, wanaona kwamba homa ni kali sana, huyu anabidi achope sindano. Sindano zinauma, na anashangaa wewe kama mzazi unasaidiana na manesi ili achomwe sindano. Kwa hiyo anaweza kuona kwamba hapa ni ukatili, upendo haupo. Lakini hebu fikiria kama huyo mtoto asingechomwa sindano, homa ingeongezeka na angekufa. Hebu fikiria huyo mtoto ungemwacha tu, simwadhibu, aende shuleni anavyopenda. Hata kama hataki kwenda shule, basi ni hivyo, anakuwa mtu mzima, hana elimu, atashindwa kujitegemea. Kwa hiyo ni kama ilivyo kwenye majaribu. Kwake Mungu anayatumia sana majaribu kwa watu wake. Na ukiona Mungu anaruhusu majaribu yanakuja kwako, kitu kimoja uwe na hakika nacho, anakupenda. Anakupenda, kuna mali fulani hivi pamepinda, anataka apanyoshe. Japo hatuwezi kujua kwa wake kwamba ni mahali gani hapo palipopinda, Mungu anajua. Si anakufahamu wewe vizuri? Yeye ni mtoto wake. Kwa hiyo katika kitabu cha Waebrania 2 fungu la 10 Biblia inasema kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, yani hapa namzungumzia Yesu, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ana asili ya uungu, alitumwa hapa duniani kuja kutukomboa, na ndio maana akachukua asili ya ubinadamu, akazaliwa kama binadamu, akapitia shida zote ambazo sisi tunazipitia. Kwa nini yeye ibidi ateswe?
Anasema ilikuwa kumkamilisha. Kwa sababu Adamu ambaye alipewa huo mtihani pale Edeni aliushindwa ule mtihani. Tuko hapa duniani kwa sababu kaka yetu sijui tumuite baba yetu, sijui babu yetu wa kwanza Adamu na mkewe walifeli. Badala ya kusimama imara katika lile jaribu liloletwa, wao wakakubaliana, wakala tunda, dhambi kaingia, tunakufa na shida nyingine nyingi sana. Ndipo Mungu akamtuma Yesu. Yesu alitumwa aweze kupita mule mule Adamu alimopita. Kwa hiyo alikuwa anasikia njaa, alikuwa anasikia maumivu, na kama kuna kiumbe aliyekuwa anaandamwa na mateso na majaribu alikuwa ni Yesu. Tangu akiwa mtoto kuna wakati alitafuta kuuawa, akakimbizwa Misri. Lakini alipoishi pale kijini kwake pia alikuwa anaandamwa na majaribu kila siku. Mafarisayo, watu gani sio viongozi wa dini ya Kiyahudi, mpaka wakaja kumfungulia mashtaka ya uongo, na aliteswa kwa kifo cha aibu sana pale msalabani. Alivumilia. Swali ni hili. Ilikuwaje Mungu akaruhusu mtoto wake kipenzi apate mateso, ajaribiwe? Biblia inatujibu hapa. Ili kumkamilisha. Na alipokuwa amemkamilisha Kristo, alipofika pale msalabani akasema imekwisha, ulikuwa ni ushindi, kwa sababu katika maisha yake yote Yesu hakutenda dhambi. Katika maisha yake yote pamoja na kuteswa hakumkana Mungu. Kitu ambacho mimi na wewe tunatakiwa tukifanye. Haya majaribu yasije yakatutoa nje. Haya majaribu yaendelee kutukamaza na kutuimarisha kama alivyomkomaza na kumuimarisha Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo pengine njia moja hapo ya kujifariji sana unapokuwa katika majaribu ni kujiuliza kwamba wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza na wala Mungu hajakuchukia. Unajua, kwa mfano mtu anapofiwa au anapata mateso, mara nyingi kinachokuja kichwani kwamba kwa nini Mungu ameruhusu jambo hili litokee. Wanakwaya wa kwaya maarufu ya kule Rwanda waliimba huo wimbo walipopata ajali na kupoteza baadhi ya waimbaji wenzao. Kwa nini uliaruhusu? Wenzetu wamelala. Tulienda nao safari na nini. Lakini nashukuru kwamba baadaye walitunga wimbo mwingine, wanaweza kwamba huwa yuwapi Mungu wakati matatizo yanapotokea wanadamu, wakati tunapofiwa, wakati tunapouguliwa na watoto, tunapoibiwa, huwa anakuwa wapi hasa? Huwa anatoroka au anageukea upande mwingine? Huwa ametuchukia? Wakajijibu wenyewe wakasema hapana, anakuwa pale pale alipokuwepo wakati mwanae alipoteswa. Kweli kwa Mungu kuteswa kwa Yesu kulikuwa ni jambo lenye maumivu makali sana, kwa sababu kumbuka Yesu hakuwa na dhambi yoyote tofauti na wewe na mimi. Sisi wakati fulani tunateswa kwa sababu ya makosa yetu, yani tunastahili kabisa, lakini huyo Yesu hakustahili kuteswa, lakini Mungu aliruhusu ateswe na akasimama imara, akashinda kila kitu mpaka alipofika mwisho msalabani akasema imekwisha, yani ametangaza ushindi. Kwa hiyo haya majaribu yasitubabaishe sana. Shetani atakuja na kwako anasema Mungu anakuchukia nini na nini. Hapana, Mungu hatuchukii. Wewe mwambie tu kwamba Mungu wangu hanichukii. Ninajua kwa nini naendosu hivi. Labda nikupe ushuhuda mdogo. Mimi nilipata ajali siku za karibuni. Huu mkono huu uliangukiwa na mti wa mpapai. Na ulivunjika kabisa. Kwa hiyo ikabidi niende kufanyiwa operation, na hata sasa hivi bado nipo kwenye matibabu. Nilijiuliza sana, kwa nini Mungu aliruhusu jambo hili? Lakini jibu nililopata ni katika haya mafungu. Kwa nini unafikiri kwa nini aliruhusu Yesu akafa msalabani? Mimi na Yesu yupi wa thamani sana kwa Mungu? Jibu ni kwamba Yesu hakuwa ametenda dhambi kabisa. Ndio mtoto wake kipenzi, na yeye mwenyewe ndiye aliyemtuma kuja duniani. Alikufa, mimi sijafa, nimeumizwa tu kidogo. Kwa hiyo nikajifariji kwamba Mungu alikuwa pale pale alipokuwepo wakati mwanae alipokuwa anateswa. Mungu hajanichukia. Achana kabisa ilo wazo kwamba Mungu alinichukia. Hapana, anajua. Wakati fulani majibu ya kwa nini aliruhusu hatutayapata leo tukiwa hapa duniani, tutayapata tukiwa mbinguni. Kama ataona vyema, atatuambia sasa siku ile mwanangu uje nikuambie, niliruhusu lilitokee kwa sababu kulikuwa na jingine baya lilikuwa linakuja. Wewe hujawahi kuona umekaa kwenye barabarani unasubiria basi, alafu basi inakupita au magari mengine yanakupita, alafu hilo gari
Baadaye unakuja kupata gari nyingine, ile gari iliyokupita unaikuta imepinduka na watu wote wamekufa. Sina ungekufa kama ingesimama, lakini ilipopita ulitoa lawama nyingi sana. Uliwalaumu wenye magari, ulimlaumu Mungu kwamba nachelewa. Mungu alijua kwamba hili mwanangu singie, kwa sababu utaenda kuishia pabaya. Kwa hiyo Mungu anayo majibu, mengine anaweza kutupatia tukiwa hapa duniani, lakini mengine ni mpaka tukafike mbinguni. Nashukuru tumefika mwisho wa kipindi chetu cha kwanza. Tutaenda kwa ajili ya mapumziko. Kumbuka kwamba hii kipindi kinaitwa Biblia Yasema, na ni kipindi kinachojibu maswali yaliyoulizwa na watazamaji wetu. Na usisite kutuma maswali yako, nasi kwa msaada wa Biblia tutayajibu. Kipindi hiki kinakuwa kinarushwa kila inapofika siku ya Alhamisi, kuanzia saa 3:45 hadi saa 4:30. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa kipindi cha kusikiliza majibu ya maswali yaliyoulizwa na watazamaji. Na hapa tunalo swali ambalo mtazamaji wetu alituuliza. Kwa hiyo kaa tayari kusikia swali hilo. Asante Pastor. Kwa kuwa watu wote wanazaliwa na asili ya dhambi, je, watoto wadogo wanapokufa wanaenda wapi? Mbinguni au motoni? Ya, mtazamaji wetu ametuletea swali ambalo lilimtatiza na ambalo linawatatiza watu wengi sana. Na inawezekana hata wewe pia umekuwa ukijiuliza swali kama hilo. Ya kwamba wanadamu wote wanazaliwa katika asili ya dhambi. Yaani sisi ni wenye dhambi kwa asili. Tangu tunatoka tumboni mwa mama zetu tumetoka pale tukiwa wenye hali ya dhambi. Hiyo hali inakuja tu kubadilishwa baadaye ikiwa mtu atamwamini Yesu na atabatizwa na kuzaliwa mara ya pili. Hiyo hali sasa inaanza kupambanishwa, maana Roho Mtakatifu anakuwa ndani ya huyo mtu akimsaidia kuishinda hiyo hali ya asili, na hatimaye huyo mtu anaweza kabisa akafanikiwa kwenda mbinguni. Sasa Yesu alilake ni kwamba kwa mtoto mdogo ambaye hajafikia hatua ya kujifunza, hajafikia hatua ya kuamini, anapokufa katika hali hiyo anaenda wapi? Anaenda mbinguni, anachukuliwa kama mtu ambaye mwenye haki, au anaenda motoni kwenda kuadhibiwa kwa sababu alikufa katika hali ya dhambi? Biblia tulipoigeukia tukagundua kwamba inazungumza mambo yafuatayo. Kwanza ni ukweli ulio dhahiri kabisa ambao huwezi kupingwa kuwa wanadamu wanazaliwa katika hali ya dhambi, au wakiwa na asili ya dhambi. Hiyo ni kweli. Yoyote yule, au mzungu, mwafrika, mtu wa dini, mpagani, wote tunazaliwa katika hali ya dhambi. Na hiyo tunathibitishiwa katika kitabu cha Zaburi 51:5. Mtunga Zaburi anatuambia kitu ambacho kinafikirisha sana. Anasema hivi, Zaburi 51:5, tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa hiyo mimba tu inapotungwa pale tumboni, mtoto tayari ana dhambi. Mtoto tayari ana hatia. Hayo ndio maelezo tunayopewa kutoka katika kitabu cha Zaburi. Na huyu mtoto haijalishi ni mtoto wa mzazi yupi. Mzazi mpagani, mzazi anaenda kanisani, anayemwamini Yesu, mzungu, mwafrika. Hivyo wote tunazaliwa tukija hapa duniani tukiwa na asili ya dhambi, tukiwa tuna hatia. Sasa kama huo ndio ukweli wenyewe wa mambo, inakuwaje kwa huyu mtoto kama atakufa mapema? Ufafanuzi unaendelea. Asili hiyo ya dhambi hubadilishwa mtu anapojifunza na kumwamini Yesu na kisha kubatizwa. Mungu ameweka nafasi kwa ajili ya wanadamu wote kuibadilisha hiyo asili ya dhambi. Na hiyo nafasi inatolewa kwa watu wenye vigezo vifuatavyo. Marko 16:16 inasema, aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kigezo cha kuokolewa na kubadilishwa hiyo hali ya asili ya dhambi kinategemea kama mtu
atakubali kumwamini Yesu kwa hiari bila kushurutishwa. Na hilo jambo tunafahamu sisi sote huwa halitokei kwa mtoto mdogo, linafanyika na watu wazima. Kwa hiyo mtoto mdogo kwa kuwa yeye hawezi kujifunza wala hawezi kubatizwa kwa kuzamishwa majini, kwa sababu tunapoambiwa kwamba aminie na kubatizwa ataokoka, huko kubatizwa kuna kutajwa hapo kwa mujibu wa Biblia ni kule ambako Yesu mwenyewe alifanyiwa. Yesu alibatizwaje? Alizamishwa ndani ya maji mengi. Kwa hiyo Biblia mara zote inapozungumza ubatizo inamaanisha kitendo cha mtu kuzamishwa ndani ya maji mengi, alafu baada ya sekunde kadhaa akatoka ndani ya maji. Hicho kitendo ndio ubatizo. Sasa huo ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, Biblia katika kitabu katika mafungu yaliyopita pale ya Marko ya Marko 16:16 inatuambia kwamba aaminie na kubatizwa. Ina maana mtu anajifunza, akishajifunza kwamba Yesu alikuja kuokoa wanadamu na wale watakaomwamini atakuwa tayari kuwaokoa na kuwabadilishia hali ya asili, akaamini. Halafu baadaye akakubali kuingia kwenye maji mengi akabatizwa, huyo sasa ataokoka. Lakini kwa bahati mbaya huyu mtoto ambaye leo ndio tunamzungumzia katika swali letu, yeye hana uwezo wa kufanya hayo mambo mawili, hana uwezo wa kuamini, hana uwezo wa kuzamishwa ndani ya maji kama maandiko yanavyoelekeza. Sasa huyu mtoto mdogo yeye Biblia inasema nini? Baada ya kuchambua sana Biblia, tuangalie mahali ambapo watoto wadogo walibatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji. Tuangalie mahali ambapo watoto waliamini wakabatizwa. Tumegundua kwamba hakuna mahali kama hapo, isipokuwa tumegundua kile ambacho watoto walifanyiwa. Watoto wachanga hao ambao hawajafikia hatua ya tuzima. Na maelezo haya yanapatikana katika Marko 10 fungu la kwanza hadi 16. Maelezo yanapatikana katika Marko 10 fungu la 10 hadi 16. Biblia inasema hivi: basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Kumbuka kilichofanyika pale na Yesu ni kugusa na wala sio kubatiza. Watu wengine wanaposoma fungu hili wasijui wanasomaje, wanaona kama vile Yesu alikuwa amewabatiza. Hapana, Biblia inatuambia kwamba wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa hiyo Yesu Yesu alikuwa anatatua tatizo la watoto wadogo. Yesu alikuwa anajaribu kutoa jibu kwa swali lililoulizwa na huyu mtazamaji wetu, ya kwamba hawa watoto wadogo hawa wachanga hawa wa mgongoni hawa wanaonyonya hawa ikitokea wakafa itakuwaje? Ndio wamepotea au kuna namna ya kuwaokoa? Mungu anatoa majibu ya kwamba hawa watoto wabarikiwe. Kama watabarikiwa walivyobarikiwa watoto wenzao katika kipindi cha Yesu, wala wewe mzazi huna sababu ya kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu kwenye hilo fungu anasema kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Watoto kama hawa wapi? Waliobarikiwa. Yaani watoto waliobarikiwa ufalme wa Mungu ni wao, kama vile wale waliobatizwa watu wazima. Hakuna tofauti yoyote. Ni kweli kwamba ukifikia utu uzima kubarikiwa wala hakuna nguvu tena, kwa sababu kwanza hatubariki watu wazima. Japo kwa bahati mbaya sana leo dunia imefanya mageuzi katika kila jambo. Biblia iliposema watoto wachanga wabarikiwe, watoto wachanga wanabatizwa. Biblia iliposema kwamba wakiwa wakubwa kidogo, wanaojifahamu, wanaoweza kuamini wabatizwe, basi hao waliokuwa na wakubwa kidogo ndio wanapewa ubarikio. Ndio wanabarikiwa sasa. Yaani mageuzi, cha mbele kimekuja nyuma, cha nyuma kimekwenda mbele. Hivyo sivyo ambavyo Biblia inafundisha. Watoto wachanga
wanabarikiwa wakiwa wakubwa baada ya kujifunza na kuamini, wanabatizwa. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote ikiwa mtoto wako atabarikiwa na alafu bahati mbaya kafa, wala usijihangaishe sana kwamba ataenda wapi, ataenda wapi. Shika hiyo kauli ya Yesu ya kwamba yeyote asiyokubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Na pale nyuma amesema kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao, hao waliobarikiwa. Sasa wewe wasiwasi wa kwamba wanaenda motoni unaotoa wapi? Kwa hiyo tumefafanua hivyo, watoto wadogo wanabarikiwa na hiyo inaondoa kabisa ile wasiwasi wa kwamba wataenda motoni. Kwamba baada ya kubarikiwa hali ya asili ya dhambi inaondolewa, hilo sio tunalizungumzia. Lakini tumesema kwamba asili ya dhambi inaondolewa vizuri kabisa kikamilifu mtu anapokuwa amemwamini Yesu kwenye utu uzima na kubatizwa. Lakini kwa kuwa ni mtoto mdogo hajafikia hatua kama hiyo, abarikiwe tu, Mungu mwenyewe anajua atakachofanya mpaka huyo mtoto astahili kwenda mbinguni. Watoto wadogo wakifa wanaenda kule ambako wanaenda wengine, yani kaburini, wakisubiri ufufuo na ujira au adhabu. Kama walimwamini Yesu na kwa msaada wake wakatenda mema uzima wa milele, na kama hawakumwamini Yesu na kufa katika matendo yao ya dhambi, mauti ya milele. Kwa hiyo hili la kwamba watoto wanaenda wapi wakati wana asili ya dhambi, jibu lake ni hilo, ya kwamba watoto wadogo wakifa walibarikiwa, Yesu amewaahidi kitu. Watoto wadogo wakifa hawajabarikiwa kabisa, hao, na hawajabatizwa, hao wanaenda motoni. Itategemea vile ambavyo dakika ya mwisho walimaliza na Mungu wao. Labda tuendelee mbele kidogo tuone kitu kingine katika kitabu cha Yohana 5 fungu la 28. Biblia inafafanua ni nini kinachotokea mtu anapokuwa amebatizwa. Ili tujue hivi kubatizwa kuna faida au yani tunabatiza tu kwa ajili ya kujifurahisha. Okay. Ninasema msitajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake, na watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hiyo watoto, watu wazima wote waliokufa wakati wa ufufuo, Mungu atajua vigezo atakavyotumia kuamua watoto hao wanapostahili. Sisi hatuwezi kumlazimisha waokoe watoto kwa kuwabatiza kinyume cha maandiko kama njia ya kumshinikiza awaokoe watoto wetu ambao hawajafikia hatua ya kufanya nini, maamuzi ya kubatizwa. Kwa sababu inaonekana kwamba baada ya kutafuta katika Biblia hamna mahali panaporuhusu watoto kubatizwa isipokuwa mpaka wao watu wazima. Baadhi ya wanadamu wakaja na wazo la kwamba isiwe tabu, hao watoto wadogo bwana tuwabatizeni hivyo hivyo, pamoja na kwamba hawawezi kuzamishwa ndani ya maji, tutafuta utaratibu mwingine, tuanyunyizia maji kichwani. Pamoja na kwamba hawawezi kujifunza na kumwamini Yesu, basi mtu mwingine atasimama hapo pembeni kwa niaba yao, na huyo atakuwa anauliza maswali, anasema namwamini Yesu na mkataa shetani, anasema imetosha hiyo. Huo ni mpango wa kibinadamu, au kubariki popote mbinguni. Kwa hiyo watoto wadogo wasibatizwe, tusubiri mpaka watu wazima ndipo tunawabatiza baada ya kumwamini Yesu na kujifunza vizuri imani. Isipokuwa pale inapowezekana hao watoto wadogo wabarikiwe, maana Yesu ameahidi kwamba watakuwepo katika uzima wa milele. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefuatilia somo hili, na nakukaribisha kutuma maswali yako ili kusudi tuyatafutie majawabu katika Biblia. Na ikiwa wewe hukutuma maswali lakini umefaidika na maswali waliouliza wenzako, Mungu akubariki. Tunapokuja tena kwenye kipindi hiki wakati mwingine, kila siku ya Alhamisi saa 3:45 hadi saa 4:30. Asante sana. I am yours and you